Smart people, I'm back again kwenye show la kibabe. Hii hapa ni siri nzito, mimi ni Tebeki yako utakoje kosea, na hii hapa ni Charles TV. Hakuna sehemu nyingine. Usahau kusubscribe, kule share na comment, takuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zina below zinatokea hapa Charles TV. Hakuna sehemu nyingine ya kijanja isipokuwa Charles TV kwenyewe. Eh bana, leo in the house yupo Simba mzizi wa jiwe. Nari, bana ni aje? Bana poa, namshukuru Mungu. Niko sawa. Watu wote nawaambia tuko pamoja. Wafanye subscribe, like, comment and share. Vipi habari za mtaani baba? Salama, namshukuru Mungu. Unajua kazi kila siku, kazi ni kazi. Yep. Baba ulikuwa Tanzania siku hizi. Vipi kwanza habari za safari nini? Tanzania poa, namshukuru Mungu. Kazi, unajua nchi ya ugenini ni ya ugenini tu. Na nazidi kupambana tu ili kazi yangu ijulikane zaidi. Ya, na ndo maana nafanya nguvu sana na kuongezea bidii ili nifike mbali. Nasikia ulifanya kazi tofauti ya licha ya ile ambayo ilikupeleka wewe na Alikiba, lakini kuna kazi tofauti ambazo zilifanya kule kama mbili tatu hivi. Niaje kwanza na ukweli wote hii habari? Ya ndio, namshukuru Mungu, nimeenda kwa kufanya video na Alikiba, lakini nimetoka niko na nyimbo zangu zingine tatu. Unasikia ni kitu kubwa sana na nimefurahia sana hiyo kazi. Inakuwa fresh tu. Umefanya kazi na kina nani kama itakuwa sosiri? Mtaona, mimi ni mtu napenda surprise. Sipendi mambo ya kusema sema, napenda nifanye kazi alafu watu wapate ile kazi nimwambia baadaye. Yep. Watu wanadai kwamba muziki wa Bonja Flava unarudishwa nyuma na ma DJs. Vipi kwanza wewe, hiki kitu unakubaliana nacho? Muziki wa Bujumbura unarudishwa nyuma, muziki wa Burundi. Na si wenyewe wasanii kukosa kujitambua, kukosa kujua mambo gani tuko tunafanya, na vile vile kukosa kutia bidii katika kazi zetu, nakutana atufiki popote pale. Ningependa tufanye nguvu, tuwe moja, tunge umoja ili tufikishe kazi yetu mbali, inaweza kuwa vizuri zaidi. Yep. Wewe unahisi kwamba hakuna umoja kwenye wasanii hawa, wasanii kati ya wasanii wa Burundi hamna umoja kabisa? Katika wasanii wa Burundi pako mambo mengi, kuna fitna, kuna kutaka kujiweka sehemu isiyo kuwa yako. Vile vile kuna, sijui naweza kusema nini, yani amna maendeleo, yani mabifu ya ujinga ujinga. Yeah. Ukizungumzia bifu za ujinga ujinga, wewe unamaanisha nini hapo? Kwa mtu wa haraka haraka ambaye asikuelewe, kwa mtu ambaye labda hajakuelewa, ni ile bifu sio kuingizia kitu chochote, sio kuingizia pesa wala nini, bifu ya fitna au bifu ya wivu tu yenye haita kufikisha popote pale. Yep. Wewe unahisi kwamba kuna bifu ya maana? Bifu ya maana inakuaje? Bifu ya maana ni ile bifu inayokuingizia pesa. Bifu inaikaa unaongea na mwenzako, e bana, tufanye kikitu ili tuingize hivi, tufike fasi fulani, tutengeneze show, tupate zetu mapesa hayo. Basi ndio inakuwa bifu ya maana. Yep. Wewe unahisi kwamba sababu umetembea, hebu nipe utofauti wa muziki wa Tanzania na muziki wa Abuja wa Burundi. Muziki wa Tanzania umefika mbali sana. Kimaendeleo yao ni makubwa sana, kutokana na gisi wanavyojishika, kutokana na gisi wanavyotia bidii au promotion wanayoweka kwenye nguvu zao. Wanakutana ni watu wako na nguvu sana kwenye industry yao ya muziki. Yep. Kitu gani ambacho wewe labda ulisoma kule ambacho kinaenda kubadilika kwenye maisha yako, useme kwamba mimi muziki wangu unatakiwa ukue ufike sehemu fulani ambayo mimi nilisoma kule? Kama sababu mtu ukienda kule umesema kwamba ni wameshafika sehemu ambayo sisi bado. Wewe vipi? Kitu gani ambacho ulijifunza kule na kitu gani ambacho unakwenda ukibadilisha ili muziki wako uwe kwenye level nyingine? Nimeenda kubadilisha mambo mengi sana. Lolo naenda kubadilika sana. Yaani kwanza nasubiria yote tarehe 12 mwezi wa 12 nitapofanya nguvu niachie hiyo nyimbo yangu mimi na Alikiba kwa nguvu za Mungu, sababu Mungu ndio mwezaji wa kila kitu. Alafu nitafanya mambo yangu yatageuka, tutayaona jinsi yatavyogeuka. Yep. Hebo, kuna kitu ambacho nataka ukijua. Hivi ulivyokwenda kufanya kazi na Alikiba, kulikuwa yule ni kirahisi rahisi ama labda kuna struggle ambazo ulikutana nazo ili kufanya video hii itoke, ama ilikuwaje kuaje? Ilikuwa tu easy kwamba mlikoenda mkapanga mambo yakawa fresh, ama ilikuwa na ile kusumbuka sumbuka sababu unajua wasanii hawa? Vipi, ilikuwaje kuaje hapo katikati? Struggle hazikosi, hazikosi kwenye mziki wala sikosi kwenye safari. Unajua kule sio kwetu tena, ni sehemu nimeenda kutembea kufanya kazi, na vile vile tena sehemu nimeenda eko sio kusema eti na nyumba wala nini, ninapaswa nilipe hoteli,
napashwa ni jue kula sejure hiyo siku nitaishiaje. Struggles zikosi, hazikosi tu kwenye muziki, zipo kila siku. Yep. Ah, kuna pesa ambao ulimpa Alikiba labda ama kuna ile ni kiushikaji tu kwamba mnakuja kufanya kazi mambo fresh? Sijawahi kutoa pesa kwenye nani, kwenye kolabo yoyote nafanya. Wala sijui kama ndatoaga pesa. Kwa nini? Inatokana na muziki mwenyewe na gisi mnavyoongea na mtu na gisi mna mapenzi katikati yenu. Lakini pia unajua kwenye muziki hapakosagi kukodesha makamera, kukodesha wanawake, kukodesha manguo, fanya nini, vitu vingi, magari hayo au vitu vingine. Hiyo lazima iwe na hiyo ni pesa inatoka vile vile. Kwa mimi sijui, naweza kusema kama pesa inatoka, lakini Alikiba hajaniomba pesa. Hajaniomba kabisa. Yeah. Moja ya interview ambayo umeifanya kule Tanzania na maanisha Wasaf TV kwenye kipindi cha Refresh, ilionekana kwamba Lolilo unaomba msaada fulani ambao watu walikuelewa tofauti kabisa, watu wakakoment, kila mtu alikoment kivyake. Vipi kwanza, tupe kwanza mwanga wa hiki kitu, ilikuwaje kwanza? Nani hajaomba msaada katika maisha yake? Kila mtu anaomba msaada. Kama unataka ufike mbali, omba msaada. Kuna mambo hauwezi kuweza wewe, lakini ukiomba msaada mtu mwanaweza anakusaidia. Kwa mimi mtu asiyejitambua, asiyejua kitu gani msaada, kwa mimi namuona tu anakuwa hajajitambua. Ndio. Ilifikia sehemu mpaka ukasema kwamba mama yako ni mtu wa Tabora, watu warundi wengine wakaanza kucomment kwa nini jamaa mpaka sasa hivi ameamua kutukana moja kwa moja, ama ameamua kuikana nchi yake, ama inakuwaje kwaje, mbona jamaa vipi, kweli mama yako ni mtu wa Tabora? Watu hawamjui mamangu. Kwani mpaka wajue maisha yangu, mpaka wajue mamangu? Kwa nini waingie katika maisha yangu? Maisha yangu hawatizami. Wao watizami, wameshanisaidia nini? Wewe mwanasema hivyo, wameshanipa nini? Kafanya kitu gani katika maisha yangu? Hakuna. Natasha aliamua mpaka kuipromosha comment, akaandika pale Instagram kwamba umezalisha nchi, kwamba anakuita kwake pale ukafanye wiki nzima, kwamba kuna vitu ambavyo labda anatakiwa kukushauri kutokana kule, sababu yeye ameshatembea nchi kama hizo. Vipi? Ule ushauri wake utautembelea, ama labda ile kusema kwamba amekupa wiki nzima ya kukaa pale ili muongee naye, vipi, utakwenda? Sitokwenda. Kwanza mimi namchukulia kama dadangu mdogo tu. Alafu sina nyimbo naitwa Natasha, kwa sababu kila mtu anakuja ananiuliza Natasha. Sina nyimbo naitwa Natasha. Nyimbo yangu inaitwa Magic Mirror, ndio imenifanya nende Tanzania. Alafu huyo Natasha mwenyewe kama wanataka kutoa nyimbo inaitwa Natasha watoe. Ndio. Lolilo bana, basi kitu kidogo tu kwa ajili ya wale mafanzi wako labda ambao labda walikuwa washapotoshwa na hao watu, kwamba kusema kwamba Lolilo kaenda kuomba msaada, kwamba kaikana nchi yake donki kama hivyo. Vipi? Hapa katikati kuna nini? Kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako ambao wao wameumizwa na hicho kitu? Usichokijua kitakusumbua, Waswahili wanasema hivyo. Alafu kama hujajitambua, dunia itakufunza. Kwa mimi Lolilo nasema kitu kimoja tu. Imefikia wakati wa mimi kufanya kazi yangu. Imefikia wakati wa mimi kutoboa, nifike mbali. Sasa mtu mwenye hataki kufika mbali, mwenye hataki maendeleo, abaki analala kule kwao, abakie mtoto wa nyumbani miaka yake yote. Mimi napaswa nitafute maisha yangu na nifike mbali. Na ndio maana nawaambia waikae mkao wa kula, si mbali wanaenda kuziona kazi na faida zimeenda kutafuta. Yapo. Kwa msaada ulikuwa unamuomba Alikiba, ulikuwa unamuomba nani, Diamond pale. Vipi? Hao wawili kama wasipo reaction, wasipofanya chochote kwa kile kitu ambacho hapo wasipojibu, vipi utaichukuliaje kitu? Alikiba ameshafanya. Na Diamond ameshafanya. Na hivi tena watafanya tena. Tayari. Lolilo, tuachane na hayo, nataka niulize kwanza, una sasa hivi una lebo yako ni Simba Gang, ambayo ina watu wanaijua kwamba ndo lebo ambayo unaisimamia kama CEO, ni lebo ya kwako. Nataka nijue hapa katikati kuna ukubwa gani ambao umeshatokea, sababu tunavyojua ulikuwa na msanii ameshatoka, sasa hivi una mpango gani Simba Gang? Kuna ile mipango tena ya kumleta mwingine, kuleta wengine wasanii, ama inakuwaje? Mimi Lolilo huwa nafanya kazi zangu mwenyewe. Kusema lebo, imekuwa lebo wakati namsaidia kijana. Na ni rafiki yangu sana, tuna bado tukingali katika mawasiliano mazuri. Sioni akitoka akasema anaacha mziki anaenda kuimbia Mungu. Siwezi kumkataza. Mimi nani wa kumkataza? Anampenda Mungu wake, anaenda kumwimbia Mungu wake. Kila mmoja anatafuta ameshakiona. Namwacha asonge mbele, ndio vizuri. Yeah.
una team kubwa ya mafans ambao uko nyuma yako wale gang sijui fans gang wako wengi nyuma yako watu ambao wanakusupport watu ambao wanakusongesha mbele watu ambao wanafanya wewe kama lolo sababu mimi najua isipokuwa bila mashabiki utakuwa sio lolo ninavyojua mimi au mashabiki wako je kuna ule umoja wa mashabiki sababu sasa hivi kuna timu nyingi ambazo watu wanakaa na mashabiki zao wanapiga story mbili tatu wanafuata ushauri sababu wao ndo wanaona muziki vipi unakuwa unachukua muda wa kukaa na mashabiki wako mnakaa nao wanakupa mawili matatu au mashabiki zangu kwanza nawashukuru sana ni watu wana umoja na wana upendo na ni watu wenye hawatogeuka kwa sababu wana roho ngumu na ndio maana nawaita masimba ni masimba gang katika simba lebo ya simba na waamini sana na nawaamini kama mambo tuko nafanya nao ni makubwa na bado wataslim tu sana watu watakuja wengi tu kuingia kwenye simba gang sababu tunajiamini simba gang sio shabiki mwenye anakuja eti kwa sababu tumemlipa pesa awe shabiki ni mashabiki kutoka tukingali wadogo tunaanza kuimba na wenye wanataka kupigana vita na sisi wamekuwa mashabiki wetu tunapoanza muziki kwa sababu sisi ndio tumotengeneza muziki wa Burundi na paka sasa leo tuko kwenye lebo ya Burundi lolilo muziki wa sasa hivi umefikia next level umefikia sehemu nyingine ambayo wadogo zenu wao wanafanya vizuri ngoma zina hit ngoma zinafanyaje vipi hao wadogo zenu mnachukuliaje chikito sababu nyie kama nyinyi mkiona wadogo zenu wanakuja mkuu na ile kitu kusema kwamba dogo zetu wanakuja kupoteza muziki wetu ama inakuwaje na nyinyi mnazidi kupambana ama inakuwaje hapa katikati mkirunji wanasema igitugu kirakura ariko nigisumbi zosi kila siku wanafanya kazi nzuri lakini hawatafanya mambo tumeshafanya sisi labda watafikiaga na wakati watafikia sisi tutakuwa tumeshafanya nyingine makubwa unaona hiyo sasa sisi wakija tunawaunga mkono tu wafanye kazi nzuri waendeleshe nchi yetu mbele ndo maendeleo ya nchi ya yeah. Lolo msanii gani wa Burundi ambaye hauwezi kufanya naye collab hata aje kivipi? Mimi nafanya na watu wote. Mimi niko na mapenzi na watu wote. Wote anataka kutumika na mimi atatumika na mimi hataki ataacha. Yeah. Lolo hivi mtu aisha kuteta ama kukuongelea vibaya ukasha ukamjua kwamba huyu jamaa kaniongelea vibaya lakini peace. Wananiongelea vibaya kila siku. Wananiteta kila siku. Nasemwa kila siku. Na ndio maana nimeshawaambia uanze kuvugwa. Aheze yaheze kwa munda ya nyina. Eh. Hey. Kubera kwa sababu kama umezaliwa na ukaja kwenye hii dunia, maana yake umekujwa uongelewe. Na kama ukiogopa mwenye ameogopa kuongelewa, amebaki katika tumbo la mama yake. Eh. Hey. Mimi nataka sasa nikupe muda kama dakika ama dakika mbili uiongelee ukubwa wa Mio wa Magic Mirror. Vipi unaiandaliaje? Unataka mtani toboe? Yaani iweje kwa kifupi? Nataka ujipe muda wa kuizungumzia ili mashabiki wako wao na kile kiu cha kusema kwamba da hii Magic Mirror lazima tuisubiri. Magic Mirror mimi lolilo nachoongelea tu. Ni nyimbo nzuri. Ni nyimbo kali kama gisi ninavyojiamini lolilo. Hakuna nyimbo ya Burundi. Kila siku huwa nikisema kitu hawasikii. Sasa mimi iko labo nimefanya na Alikiba. Ni kazi inakuja kufanya mambo makubwa katika industry ya muziki wa Burundi. Na ni kazi inataka kuendelelesha. Kwa mimi inataka kufungua milango. Nafungua milango ya muziki wa Burundi. Sitaongea mengi. Naomba tu support yenu wapenzi wa muziki wa Burundi. Tuendeleshe kwa kitu kimoja ili tufungue hiyo milango. Siwezi kuweza mimi mwenyewe kufungua hiyo milango hapana. Lakini tukiwa kitu kimoja sio wote tukajiunga na shida yenu mwe mafans wangu, wasanii wenzangu, wa ndugu zangu. Na waomba mwe wote tuwe kitu kimoja. Tuweke nguvu katika mziki wetu, tufungue mambo makubwa. Kama si hatukufanikiwa basi wenye wako nyuma yetu wadogo zetu au watoto wetu wafanikiwe itakuwa vizuri zaidi. Yep. Lolo kitu chote ambacho umesiku kuuliza labda lakini ulikuwa unataka ukizungumzia ni kipi? Mambo yote mmezungumzia vizuri. Na nashukuru sana Bwana Jack kwa maana umenipa wakati kama huyu wa kuongelea kazi zetu na kuongelea
maendeleo ya muziki wa Burundi. Moja ya tetezi lakini nilikuwa nimesahau, moja ya tetezi ambazo zilikuwa zinavuma sana zinasemekana kwamba jamaa una kazi na Bruce Melody watu wa Rwanda. Vipi hii kitu kina ukweli ama inakuwaje kwaje? Nimeshawasikilizisha hata nyimbo kwenye radio. Sijaiachia tu. Lakini kazi ipo. Na mtaziona, kazi ni nyingi tu. Mbona sitaki kuongelea kazi nyingi? Ni nyingi tu nimeweka, mimi nataka surprise. Sitaki maneno maneno Surprise na kazi. Hey. Kama ilivyo mila na desturi za kipindi hiki, siri nzito lazima jamaa tudondoshe kapela kidogo. Kidogo tu akapela ngoma yoyote tu. You so fine, you deserve me. Baby, let me sing for you, my wifey. My everything, I love you. You so beautiful, you deserve me. All of me belong to you, my heart. Oh, yes, I. Ini nyimbo nimeimba na Alikiba, inakuja Magic Miro, inakuja kwa mtindo wa hivyo, na nafikiri itafikisha mbali mziki wa Burundi. Labda niseme shukrani Lolo. Nashukuru pia na nashukuru sana Jack, nashukuru Charles TV, na nafikiri tutazidi kuendelea pamoja, pamoja tutafika, tuendeleze mziki wa Burundi, tusonge mbele. Eba na mini te big jack utakoja kwa zera zmane, mwi hapa ni Chess TV, usawa kusubscribe, kulike, kushare na comment, utakoni mjanja kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatokea hapa Chess TV. Hakuna sehemu nyingine, usipoteke, usipotee, hapa tu. Bye.